Baba, mbona umevalia na nguo nyingi? Kiki. Nguo nyingi. Nini? Nataka nipige sindano. Ono chumeza wako ndio kumpenda entura. Si nataka nipige sindano kwenye tako. Ah, yeje. Toina kumpenda entura nyeti mtingu ya ukujula nyeti njuri la mwana. Tina ukujuli na nyeo iga ani barua tirati aliyo. Mhm. Tuambie tupige hapo kwenye tako mzee wangu. Yeti na ujuli ya mwana, tina ujuli na nye, tina ujuli ya mwana, yeti na uwemuka. Uropu uwemuka nye mfa. Sasa baba utaponaje na kitu na umwa. Kani mpako ochumita, tochumita. Na baba bamba mpima, na baba achumita. Ba achumita, ba achumita anu, na kuba chiba ta achumito. Nye tina ujuli na nye na ugambila. Tina ujula. Basi nambo nisize mbangu. Idawa hii inabidi ipigwe kwenye tako. Isambe mwili mzima, sasa tutaipigeje hapo kwenye kidole au hapa begani? Wakati ni yatako idawa. Na ugambira nzinye. Timu ya nyoti, timu ya kujuru, toyo na kumpenda njoa nyeti. Tina uwe muka.